Hii ni weekly recap ya basketball 255, na leo katika session yako tuna mgeni hapa, kwa sababu wiki hii tunazungumza, tuna mada mchezo wa basketball ndani ya miaka 10, 12, 13 umeweza kuchezwa, lakini kumekuwa kuna shida kubwa mno mpaka hivi sasa. Kikapu hakijakuwa katika ile hadhi ambayo tunayo. Tunasikia timu ya taifa haijajiandaa, inaenda kwenye mashindano. Chama kina pesa za kutosha kuweka timu katika kambi, na tatizo chungu mzima. Mpaka sasa hivi mchezo wa kikapu hauna wadhamini. Unaweza kuamini hilo? Sasa tumezungumza na wadau wengi wengi mtaani, unaweza kuwasikiliza hapo jinsi ambavyo wanachangia kuhusiana na nini ambacho kimesababisha. Shida ni viongozi au sisi wanachama ndio tunaochangia? Matatizo ni mengi kwenye game hii ya Bongo au ya Tanzania. Matatizo ni mengi sana. Ukianza kwenye uongozi kuna matatizo, kwa wachezaji kuna matatizo, kwa viongozi wa vilabu kuna matatizo. Kwa hiyo ni matatizo mengi sana ambayo yapo. Viongozi hatuko pamoja. Tukifanya uchaguzi tunachagua viongozi kwa kuangalia huyu ni nani, hatuchagui viongozi bora. Kwa hiyo tunakuwa tunakanyagana wenyewe kwa wenyewe. Aisee wazamini, ligi haiwezi, yani ligi inakuwa da. Ligi inakuwa inazingua kidogo. Kwa sababu kama ligi inaenda, mara kuna muda marefalisi hawajapata posho zao, uwanja unavuja, ikitokea haya mambo ya mvua inasimama. Pesa ni mambo yanakuwa ni mengi kiukweli. Kuna muda mwingine utafanya mazoezi wakitegemea kwamba ligi itaendelea, lakini inakuwa kidogo, inakuwa inaleta shida. Kwa yani inakuwa ni kama vile hii pia changia basketball kuonekana kwamba tofauti kama vile Uganda, at least Uganda, Kenya, lakini sisi huku tunaonekana iko chini. Pia haiwezi kukua kwa sababu hizo. Sisi wenyewe tunachangia na viongozi. Viongozi wangekuwa naitangaza brand, ingekuwa kila mtu anapenda mchezo. Lakini leo hii NBA ndio inakuwa kwa sababu NBA kwamba ishajitengeneza. Imejitengeneza kwa sababu sio kwamba nani, so chama wanacheza nani, vilabu wenyewe ndio vimejitengenezea. So vilabu wenyewe vinaenda vina contribute hiyo fanya. Kisha vinacheza. So chama kwa vilabu wenyewe ndio vinapenda bwana hapa. Si mtu ajiendeshe sio nyenda kama alipata mzamini. Kwa vilabu kwanza. Kwa hiyo ndo naona kama hiyo, lakini sema tu kibilama kwa viongozi, kibilama kwa wadau wote, tuna makosa. Lakini tunatakiwa sasa tengeneze mfumo mzima ambao utakuwa na ruhusa. Lakini vile vile hata mfumo wetu ni mbovu, tunazungumzia mfumo katiba za zamani, namna ya uchaguzi. Kwa mfano mimi niko na mawazo mengi hasa. Kwa mfano usema uchaguzi, tunamchagua rais, rais kati ya vile hapa tumempa labda leo rais Shaibu, si ndio? Lakini Shaibu vice president kachagua Chris Webber. Sema na kizoeba leo, kwa utendaji na kwa mbovu. Kwa tutafute mfumo mzuri ambao unaweza kukaa mzuri. Kwa mfano labda tunamchagua rais. Rais ndio yeye anaona na authority zile, anasema bwana naomba nifanye kazi na kizoeba. Naomba nifanye kazi na Musa Chacha, mimi ndio tutaona system yangu itakuwa nzuri. Lakini nimemchagua huyu, mwekazi na huyu kwa na kutalize trust na kwa sikosee. Hata sasa hivi kiongea uongozi hapo tunaona. Unaona wa vice na president wana matatizo. Unaona katibu na nani? Yaani unaona kuna magrupu mwenda ni uongozi, hiyo inatokana na mwisho wa selection ni kwa mbovu. Lakini siwezi kusema kwamba tunaweza kuchukua mfumo, lakini kuna vyama vingine vinafanya mfumo huu huu, lakini matatizo hayana. Sasa shida hapo sijajua ni nini. Mimi ndio mawazo yangu. Shida hiyo viongozi ndio kutana binafsi. Yaani kuna vitu hapo lazima maslahi, mmoja anataka maslahi binafsi au mwingine anataka maslahi kwa ajili ya mandarasa. Hapo ndo anakosana. Kwa hiyo swala kubwa la watu kukosana katika lengo moja. Yaani lengo letu ni moja, tumechaguliwa. Alafu baadaye tunakuja tunakosana. Kuna mmoja anatetea lile lengo, mwingine hataki lile lengo timie. Sasa kunakuwa na maslahi hapo binafsi. Ndio swala ambalo linaita ubinafsi kiasi kikubwa. Sasa ubinafsi moja kwa moja unapelekea chuki. Ushakuwa na chuki, hamwezi kuendelea. Yaani kwenye hilo uendelee, unadhani shida iko wapi? Lakini ukiangata katika jambo moja la miundombinu ambayo tumejiwekea katika mchezo, kuanzia katika viwanja hata vitendea kazi. Yaani ukiangalia mfano sisi kwa uwanja wetu wa taifa ambao tunachezea basket. Kwa mfano kipindi kama hiki ligi inaendelea, za kutata mvua tu ikinyesha, uwanja unavuja, mambo mengi yanaendelea. Kwa hiyo hata hivyo inatupelekea, inatuia vigumu sana hata kwenda nje kwenda kushiriki, yani kwenda kushiriki na kuweka ushindani mkubwa katika kwa wenzetu kutokana na vitu kama hivi. Mimi siko tofauti sana na yangu alopita hapo, lakini issue kubwa ni kwa viongozi. Sasa mimi si mchezaji, mimi sichaguliwa.
kuteuliwa. Mimi kazi yangu kufanya cheza, kazi yangu kucheza, viongozi kazi yao kufanya, simamia ili mimi niweze kucheza vizuri. Kwa hao wasimamia watekeleze wajibu wao, kwa hiyo ndio kubwa liko kwa viongozi. Sasa sisi tunajitolea kila siku, kila kukicha tunajiongeza mpaka hela inakuwa mfukoni, ni mali tunacheza. Kwa hiyo kubwa liko kwa viongozi, viongozi wakiwa kwenye mstari mzuri, wachezaji pia kwa kabla hata wachezaji wanaenda kucheza hata Ulaya, wachezaji wengi sana wanapaja kujaribu na kuwa viongozi, wanakwamisha hata wale wana fanya ni basketball ni nini chochote. Sikuwa nifanye ishu zangu mwenyewe pembeni zinipatie pesa. Hadi kuna watu wana talent wanaenda kucheza, wanaenda kucheza hata Hispania, kwa Europe, wapi Afrika mbali, na sisi kwa wachezaji wengine tofauti. Tumzungumzie Samata, tunamzungumzia Samata kwa sababu mmoja yuko huko peke yake, lakini Kenya wana wachezaji wangapi Uingereza? Ni pande wa fupi. Wana wana wali jili kwa kawaida. Wali jaza Liverpool, Liverpool mechukua Champions League. Just kwa Kenya wanaongea. Wana wachezaji wengi kucheza mbali. Lakini sisi tuna wachezaji wetu mmoja kwenye upande wa fupi. Huyo ndo roho yetu. Kwa lazima tutakuwa tunababaika kucheza Samata tu tunachanganyikiwa. Lakini kuna wapo watu wanao uwezo mkubwa wa kucheza mbali. Kwa shida kubwa iko kwa uongozi. Yaani uongozi ndo unalegalega bwana. Wana ubinafsi huko ndani yao. Shukrani sana, nadhani umewasikia hao wadau mbalimbali wakiwa wanachangia nini ambacho wanakiona kwa mtizamo wao. Na leo lakini nipo na coach Chris Weber hapa, ni coach ambaye ameshiriki mashindano makubwa, akaisaidia timu ya JKT mwaka jana kushiriki katika kuingia raundi ya pili ya mashindano ya BAL, mashindano makubwa sasa hivi Afrika ambayo yana lipa pesa nyingi mno kwa Afrika nzima hii. Tunaita NBA Africa League. Na wameenda Uganda wakaperform vizuri, japokuwa wamekutana na timu ambazo ni Rwanda wakaperform vizuri, lakini hawakashindwa kuleta matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji. Sasa leo yeye anaweza akatusaidia kuchangia, anadhani nini hasa ambacho kinachangia kikapu chetu kiweze kuendelea au tuweze kucheza kikapu kizuri kama nchi za majirani. Coach Chris Webb, karibu sana. Tunaomba utuelezee unadhani tatizo ni nini hasa kwa hii miaka yote ambayo umetoka. Kwanza kabla kuelezea tatizo, ningependa watu au wadau wafahamu kwamba maendeleo ya kitu chochote ni process. Unakuwa na plan ambayo mnakuwa mmeipanga, lakini plan hiyo inakuwa inahusisha ages zile watu wenye umri kutoka umri mchanga kwenda katika ule umri mkubwa ambao mnataka kuperform kwenda kufanikiwa. Kote kwanza kuendelea maandalizi kutokea huko chini si mazuri. Japo kuna academy zipo, lakini mimi nataka kuzungumzia zaidi hili Tanzania. Sisi tunazungumzia basketball Tanzania, sio basketball Dar es Salaam. Sababu academy hizo za watoto ziko Dar es Salaam. Sidhani mikoa mingine kama zipo sisi kwa hiyo. Kwa hiyo tukizungumzia Tanzania nzima na maana kati ya shule hizi. Kwa hiyo shule ni primary, kwenda shule huko, kwenda viwanja mingi vya michezo. Hasa huo basketball watu wanazungumzia. Tutaanza kuona vipaji kuanzia vidogo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutokea kusoma watoto na kuanza kuendeleza kutokea kwao. Lakini pia ukiacha yote hayo, kwa kiwango ambacho tunacho kwa upande wa wachezaji, nitaongezea sehemu kuu tatu ambapo inaweza kuchangia maendeleo yao. Ya kwanza ni wachezaji, ya pili ni referees, ya tatu ni viongozi. Hapo kwa kiasi kikubwa anachangia mchezo kukua. Pia kwa wachezaji, mimi na wachezaji wanajitahidi sana. Sababu angalia katika hali ngumu kama hii, wachezaji wanaweza kuona uwanjani. Walipo chochote, wengi chochote kana wanapigana, wanaumia, they are fighting, unawaona wanapigana kwa ajili ya kusaidia timu zao ushindi. Kwa hiyo kwa matokeo wachezaji hii tayari wanajitoa ile jasho lao kuonyesha kwamba wao wako tayari hata bila udhamini bila nini. Wako tayari. Referees sisemi vibaya, kwa sababu sisi wa Tanzania tuna kitu kwamba mtu akizungumzia mabaya ya mtu fulani tunapelekea kwenda kwenye chuki. Lakini pia kuzungumzia mabaya pia hatuwezi kupata maendeleo. Tunataka maendeleo, tunakutana na vikwazo. Hivyo vikwazo vinaweza kutatua vipi? Kwa mimi kunisema kwamba nakosea sehemu fulani, nirekebishe niende katika njia moja. Huyu anakosea huku, njia sahihi ni hapa. Sasa mimi upande wa marefa, sema kweli, nimeona mashindano ya nje na naangalia mashindano, mimi naangalia hiyo basketball, naangalia NBA, naona marefalii. Marefali wetu nadhani kile ambacho wanaenda kufundisha darasani na kufundisha katika mazoezi yao ya refali ndio wanakichukua kile maarifa yao wao, kama wao hayaongezeki. Kuna vitu vingine hata basketball tunacheza, kuna vitu vingine hakufundishi kocha. Kocha anakupa maarifa mengi, kwa hiyo unakuwa na uwezo wa
yani ku create vitu vingine kutoka katika ile mafunzo ambayo wanapewa. Ndio makosa, yani ndio marefu matatizo marefu anaona hapa. Kila sheria ambayo analeta ni tafsiri kama vile ilivyo. Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza kupelekea wewe kama binadamu kutumia maarifa yako kuweza kujaji kile kitu. Hii ndio shida kwa mwanadamu. Kwa hiyo wako kwenye kiwango cha chini ninasema. Na uthibitisho hili tunaenda mashindano ya Afrika, si Afro basketball. Hata ikija ya maarifa yetu ngapi anachezesha? Unakuta wawili mmoja. Kwa hiyo anaweza akachukia anasema kibaya, lakini mimi na ushahidi. Wangapi anachezesha? Sasa tuendao kama wale tunaona Misri wanakuja ngapi, watatu, si ngapi. Lakini pia wako wengine wamewaacha. Ukiondoa hata kama refa 10 anaweza kuleta ambao wana beji ya FIBA, anaweza kuleta. Yaani cha kushangaza kuhusiana na Misri ni kwamba wanaweza kawa watatu wamekuja hapa. Watatu wameenda mashindano ya West, watatu wameenda tuseme Ulaya, watatu wameenda World Cup. Yaani ndio inavyokuwa hivi. Na kila mwaka wanakuja tofauti. Huo ni mfano halisi. Je, marefa yetu wangapi wanafikia hatua hizi? Kwamba sisi tuko na mashindano hapa Zone 5 lakini kuna marefa yetu mwingine kaitwa mashindano ya West. Kuna mtu kaitwa Zone 4, kaitwa Zone 3, wangapi? Wote wanakuwa wapi? Wanachaguliwa wawili ndio kama mashabiki. Sasa wapende kudevelop hiyo career yao, wamechagua kwa marefa. Wapende kudevelop kama makocha wa develop, kila mtu develop katika sehemu yake. Tukifikia level wale ambao wanatushinda, tutaweza kushinda nao. Kwa hiyo marefa hapo ni jambo la chini. At least sasa na wao sijui wafanye masini nini ambacho kinasaidia hapo kudevelop, sijui. Labda kocha unaweza kusema kwamba wanaweza kawa wanafanya makusudi, kwa sababu yakija mashindano kama ya Zone 5 na wao wapo, hatuoni yale makosa ambayo tunalalamikia kwenye hizi ligi za kawaida. Kwamba wanatufanyia makusudi au ni kweli au wana, kwa sababu wanatoka kwenye baadhi ya timu wana mapenzi na teams, kwa hiyo wanafanya wakishati mfano msolozio kitali hivyo, lakini hawana consistency. Asante sana, nadhani umeweza kusikia wadau wanachokisema, nadhani umeweza kumsikia coach Chris Webber akisema nayo yasema. Yote yanasemwa, tuna ustaarabu wa Tanzania, tuna ustaarabu wa kikapu, tuna ustaarabu, lakini ustaarabu wetu unaambatana na uoga wa kuchukio. Kila kinachosemwa kina implication yake. Wengi wanasema yanayosemwa mengi yanaangukia kwenye utendaji sio mzuri. Utendaji upi? Aidha inaweza kawa ufuatiliaji, inaweza kawa maandalizi, inaweza kawa mipango, lakini vyote hivi nani anavifanya? Ni viongozi. Na sio kiongozi mmoja, sio viongozi wa sasa hivi. Imepita misimu zaidi ya mitatu ya viongozi. Hiyo misimu yote iliyopita shida bado ni ile ile. Wadhamini wanakuja wanakimbia, wanakuja wanakimbia. Waliopo ni changamoto. Sasa wewe nadhani unaweza kaa na views zako. Maybe unaweza kutushauri au wewe mwenyewe kichwani mwako unaweza kutushauri ni nini unadhani ni tatizo? Tatizo lipo kwa viongozi au kwa sisi wanachama wana kikapu wote kwa ujumla ndio tunafanya kikapu kisiendelee. Asante sana kwa kuwa nasi wiki hii. Tutaonana na wewe tena next week. Shukrani sana.